Yeah, what's up, my good people, manze? Hope uko fit, hope kana kuendea fit, manze. New year inakuja hapo hivyo, hope utachangamka, utaenjoy. Kawa ni mgonjwa na nakuambia upone, manze. Leo nimekaa na compilation nyingine, ni dema amekuwa akifanya fit. Anajita Lucy Smiles. Lucy Smiles, okay, alitokea tu all of a sudden, manze, akatoka tu once after ile challenge ni alifanya na Nzaje. So like amekuwa akifanya fiti, nini waso amekuwa akimpenda manze. So request imekuwa big, waso amesema that, ay manze, you should do a compilation ya Lucy Smiles solo. Na mimi nikasema ni sawa tu cause nindo mnafanya nikae hapa hivi. Acha niwafanyie. So nime compile video zake zenye, okay, the highest zenye ameipata highest views. So like nataka mchangamke mucheki, then mta comment hapo hivyo chini kaina kubamba. Then pia bado unaweza subscribe hapo hivyo, na bado unaweza share na mabesti wako hii content manzi, na unaweza like. Tuende kazi. Manzi, so cheki vinyo Lucy Smiles na changamka manzi hapo hivyo nini. Yani, waso mimzoya nafanya tu hizo vitu za zake nikaa like moves zake nza haraka haraka tu yani. Tuende kwa ingine nyalifanya yani. Manze, suma cheki, yani anafanya tu ni vitu teketeke, anakonga meka like times 2. So like yake kwa normal speed mama meka times 2, tuna kwa ingine nyalifanya. Okay, like nacheki kitu kwanza, lazima smile manze, ndio onyeshe like mko kimoja, si ati hata nini. Tuna kwingine tena yenye alifanya. Manze, hiyo ndio imekuwa compilation yangu ya Lucy Smiles. Nimechukua tu kadhaa tu yani zenye alifanya tu fit na compilia. Manze, see you next time. Bye.